hajaikai. Hebu tunataka tamba amejimwagilia everywhere. Ah! Taji, it's yum yum. Shika dawa baba. Guys, the struggle is real. Do you struggle with giving medicine to your baby? No, twende nikushike. Na kushika sasa twende. Gani tena? Ya homa. Kwa nini yoni ya? Immunity. It's okay. Chino! Kati. Clap for Taji. Guys, clap! Imeenda kwa mmoja wetu amemwaga kwa shingo. Ni mpe ingine. Clap for Taji. Mmoja wetu amemwaga kwa shingo. Ni mpe ingine. Clap for Taji. Clap for Taji. Clap for Taji, guys. Woo! Nice. Yay! Good boy. Good boy. Clap for Taji. Clap for yourself. Clap for yourself. You've done well. This is a you hug. But we can delay. I'm not sure. Please, I'm not sure. Hug. Hug. Ilikuwa PR. Oh, good boy. Guys, hi. So, tumechukua hizi mask. Beza taja jezi yone tambile siku mpang. But now we want to show him that it's not something bad. Ndiyo, alaji kumtuwe hiyo here. Obadi ya buka. Taji, daddy, daddy, wear a mask. Look, it's a mask. Look at, daddy. Daddy, taji kuja, obadi ya kam. Obadi yako. Kuja, kuja. Niyo nabukia hisi ya kia. Kuja. Obadia amevaa. Anko Obadia. Gugu, doggy, doggy, doggy. Nah, no doggy. It's doggy, doggy, doggy. No doggy. And then now we put it on Taji. We put it on Daddy. On Daddy. Doggy. Tiger. Ah. Tiger. Eh. Tiger. Ah. Ah, sawa. You can use them. But bado karogopa jukataki kwekwa chini.